Visa vya watoto kunajisiwa na watu waliotwikwa jukumu la kuwapa malezi bila shaka linakiuka maadili ya jamii na kuzua hofu na kero. Familia moja katika eneo la Kiamabara, Mathira, kaunti ya Nyeri, inasaka haki baada ya mtoto wao wa miaka mitano kudaiwa kubakwa na mwalimu wa shule ya upili iliyoko karibu na anakosomea mtoto huyo. Stakabadhi za hospitali zinaonyesha kuwa mtoto huyo alinajisiwa na kuambukizwa ugonjwa wa zinaa linalowakera zaidi wazazi wake. Inadaiwa mshukiwa alikamatwa na kisha kuachiliwa. Karonderi anaeleza zaidi. Visa vya walimu kuwanajisi wanafunzi bila shaka vinaudhi na kutosha. Lakini haya ndiyo yanayodaiwa kujiri katika eneo la Kiamabara, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri. Msichana huyu wa miaka mitano anadaiwa kunajisiwa na mwalimu wa shule ya upili iliyo mkabala na ya msingi anakosomea mtoto huyu. Mtoto huyu anayesoma na mwathiriwa anadaiwa kuwa shuhuda wa maovu hayo na kukiri kuwa mwalimu huyu wa miaka 54 amekuwa akimnyemelea mtoto huyu wa miaka mitano barabarani wanaporejea nyumbani baada ya masomo ya siku. Mamake mwathiriwa alieleza KTN namna alivyogundua usaha kwenye sehemu ya siri ya bintie alipokuwa akimuosha. Kwa sababu alikuwa anatoka ini uchafu. Na baada ya mtoto kuhojiwa zaidi akakiri kuwa na maumivu katika uke wake. Akakuja akaniambia Sunday nikimuosha anasikia uchungu huku. Kama anavyoeleza babake msichana huyu mdogo, mkewe alipomueleza aliyoyaona akamshauri kumfikisha kwenye zahanati iliyo karibu ya Kiamabara, Mathira. Hapa tukionyeshwa stakabadhi za hospitali ya Karatina na zahanati ya Kiamabara zinazoonyesha kuwa kweli mtoto alinajisiwa, na kama msumari moto kwenye donda inadaiwa mwalimu yule wa hesabu amemwambukiza viini vya bakteria. Tukiweko wanaume nne hapo, wanawake tatu hapa. Kwenye madaktari, mtoto akiambia kuja. Akikuja, akiambia tuonete, akiulizwa unamujua, mimi namujua. Akitoka hapo, akienda, akimosheka. Baada ya wazazi kuripoti kwa chifu na kiongozi wa kijiji waliochukua hatua ya kufahamisha polisi katika kituo cha Karatina, inadaiwa na wazazi wa mtoto kuwa mwalimu alikamatwa lakini baadaye kuachiliwa, jambo linalowakera. Lakini OCPD wa Karatina Rashid Mohamed anasema kuwa si kweli kuwa jamaa ameachiliwa huru. I'm being informed that the teacher was arrested and released on a cash bail of 10,000 shillings to appear in court on Monday if an offense will be disclosed. Huku akidai kuwa upelelezi haujakamilika. Investigating officers found it prudent to investigate the matter a little bit further with the sole aim of establishing the truth about the allegations. Wazazi wanatumai kuwa haki itatendeka. Huku visa vya watoto wadogo wakinajisiwa haswa mashinani vikiongezeka, wazazi hawajui wafanyeje wala nusura yao itatoka wapi. Carol Derry, KTN, katika kaunti ya Nyeri.